Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyamkole. Kwa ushauri zaidi hususan kwa wale ambao wana matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume au kama unahitaji ushauri zaidi kuhusiana na tendo la ndoa, basi utanitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 255 7341408. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, basi utaanza na 255 627 5671 78. Utaweza kupata ushauri pamoja na mambo mbalimbali kuhusiana na tendo la ndoa. Leo nimeweza kusogezea hatua za kufuata kwa wanaume, kwa mwanamke mwenye uke mkubwa. Kuna wanaume ambao wanajikuta wakiwa katika wakati mgumu baada ya kukutana na mwanamke mwenye uke mkubwa. Lakini kuna hatua ambazo ukizifuata, basi mwanamke huyu ambaye ana uke mkubwa ataweza kupata raha zaidi na pia ataweza kukujua kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kunisikiliza ili uweze kupata hizi hatua endapo utakuwa na mwanamke mwenye uke mkubwa au endapo utakuwa na mpenzi wako ambaye ana uke mkubwa. Kwa sababu kuna watu wengine au kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengine wanaweka chupa kwa hiyo wanapokuwa wanaweka chupa kwenye uke wake, basi uke unatanuka. Au wengine wanakuwa ni maumbile yake au binafsi kwamba ndivyo amezaliwa. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu kwamba kuna hatua za kuweza kufuata ili uweze kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwenye uke mkubwa. Jambo la kwanza, epuka kukurupuka. Unapokuwa na mwanamke mwenye uke mkubwa, hakikisha unaepuka kukurupuka. Yani mwanamke amelala, wewe unavua haraka haraka unaingiza. Fahamu kabisa utakuwa unafanya jambo ambalo litapelekea kupata fedhea. Kwa hiyo ni vema zaidi kuepuka ili sababu au kuepuka kuepuka hii hatua ya kuepuka ili uweze kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na wewe pia uonekane mwanaume. Sio unapojua dakika moja unaweza kujishtukia, hapana. Kwa hiyo ni vema zaidi kujiepusha kukurupuka pale mwanamke anapokuwa amevua endapo mwanamke ana uke mkubwa. Na pia jambo lingine ni kwamba muandae vizuri. Mwanamke yoyote ambaye ana uke mkubwa, hakikisha unamwandaa vizuri, anatoa uteute, lakini hakikisha unamwandaa dakika 10 mpaka 20 ili mwanamke ambaye ana uke mkubwa au ni vigumu sana kuweza kumfikisha kileni, kwa sababu unapoingiza kama unakibamia, unapoingiza uume katika uke wa mwanamke ambaye ana uke mkubwa, hali itapelekea mwanamke asiweze kupata hisia zozote zile. Zaidi ataona kama anamchezea. Kwa hiyo ni vema zaidi kumwandaa kwa muda mrefu ili aweze kuvuta hisia za kufanya tendo la ndoa. Na unapomtumia dakika 10 mpaka 20 inakuwa ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kufika kileleni zaidi. Na pia anza staili ya kukalia uume. Hii staili ya kukalia uume ni staili mojawapo nzuri sana ambayo itaweza kufanya wewe uweze kumfikisha mwanamke kileleni, kwa sababu mwanamke anapokuwa amekalia uume ni rahisi zaidi kuweza kufanya kuweza kufika kileleni, hata kama atakuwa ana uke mkubwa. Anapokuwa amekalia uume inapelekea kuanza kuchezewa au kuchezewa katika A-spot ni rahisi mwanamke kuweza kukojoa. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu kwamba kuna umuhimu wa kuanza na staili ya kukalia uume endapo mwanamke ana uke mkubwa. Na pia jambo lingine ni kwamba chezea kisimu. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwanamke, endapo mfano mwanamke amekalia uume, basi ni vema zaidi kuchezea kisimu cha mwanamke. Hata kama ana uke mkubwa, itakuwa ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kukojoa na pia kuonekana wewe ni mwanaume ijali. Kwa hiyo ni vema zaidi kujua kwamba mwanamke endapo atakuwa amekalia uume, basi wewe ni vizuri zaidi kuweza kuchezea uke wake au kisimi chake. Na pia jambo lingine ni kwamba anza na fanya staili ya mbuzi kagoma. Staili ya mbuzi kagoma haijalishi mwanamke ana uume mkubwa, ana uke mkubwa au wewe una kibamia, rahisi zaidi mwanamke kuweza kukojoa, kwa sababu mbuzi kagoma ni staili ambayo uke wote unajitokeza. Kwa hiyo unapoingiza uume katika uke wa mwanamke kwa staili hii ya mbuzi kagoma, rahisi zaidi mwanamke kuweza kukojoa. Kwa ushauri zaidi pamoja na mafunzo mbalimbali, basi utaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Lakini kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, tatizo la upungufu wa nguvu za kike, nitaweza kukupa seminar ambayo itaweza kusaidia. Asante na